Hello guys, karibuni tena. Leo tunajifunza jinsi ya kupika mboga za majani zilizochanganywa na nyama. Okay, mahitaji ni mboga za majani ambazo tayari ushazisafisha vizuri na kuzikata, chumvi, kitunguu cha maji, nyanya, sio nyingi, ni moja tu, mafuta ya kula, pamoja na nyama ambayo tayari umeshaichemsha na imeshaiva. Anza kwa kuweka sufuria yako jikoni, weka mafuta, hakikisha unapata moto, ndipo unaweka vitunguu. Kabla vitunguu kuiva, hakikisha unaweka nyama jikoni. Kaanga vyote kwa pamoja hadi vinakuwa na rangi ya brown, yani vinaiva kwa pamoja. Baada ya nyama pamoja na vitunguu kuiva, sasa ni wakati wa kuweka nyanya. Anza kwa kupika nyanya, hakikisha hadi zinaiva, zisiwe mbichi. Na nyanya ukijua kama zimeiva, huwa zinakuwa kama zimeganda, yani zinatengeneza rojo. Weka chumvi. Hakikisha nyanya zako zinaiva jikoni. Baada ya nyanya kuiva, sasa ni wakati wa kuweka mboga za majani. Na hapa naomba nisisitize, hakikisha unapoweka mboga za majani unazikoroga zenyewe mpaka unahakikisha mchanganyiko wako wote unakuwa sawia, yani vinachanganyika vyote kwa pamoja. Usiweke maji guys, usiweke maji. As you can see guys, baada ya muda kidogo kupika, mboga yetu ndo kama mnavyoiona, maji yamejitokeza yenyewe ndani ya mboga ya majani. Kwa hiyo unapopika mboga za majani, maji tafadhali guys, usiweke maji. So nitaiacha kwa muda wa dakika chache kidogo. Baada ya hapo, mboga yetu inakuwa tayari kwa kuliwa. Okay guys, so as you can see, mboga yetu tayari, ipo tayari kabisa kwa kuliwa. Ni wewe mwenyewe kuanza kuiserve na kujiandalia chakula chako. I hope umejifunza na umeelewa. So see you soon. Bye bye.